Wamefariki Kitengela kutokana na mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hilo. Miili yao imepatikana leo, wakazi wakihofia usalama wao kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Kadhalika, kuna baadhi ya barabara ambazo zimesalia mahame baada ya kufurika, huku baadhi ya mito ikivunja kingo na kuchangia hali ambayo sasa imekuwa tata. Venye unaangalia ukiona pande hii unaona mafuriko yamebeba daraja yote. Ukiangalia hii daraja ilijengwa ikiwa chini sana, mpaka inafungia watu usiku kwenda nyumbani, wanashindwa kwenda makwao. Ndio unaona maana watu wamejaa kwa barabara, wamefungiwa, watu hawezi toka kwenda kazi. Eneo tumeathirika vibaya sana, vitu zetu zimeenda, yani tumepoteza mali yetu kwa nyumba. Unaona hata kila kitu imeenda, hata unga pia maybe imeingiwa na maji, na saa hizi hauwezi kutoka kwa nyumba, sijui tutafanya nini. Tumeokoa watu na familia mingi, zaidi ya familia 50 ama hata tuseme karibu 100. Ukiangalia mto ulivo na urefu wa mto, wameathirika, lakini hatujapata kufikia sasa maafa, lakini tumeokoa watu. Tumepata board kutoka kwa Red Cross, tumetoa kina mama, tumetoa watoto, tumetoa wanyama kama umbwa, na kufikia saizi hizi shughuli zinaendelea. Tunaenda pande ile ingine ya Baraka Road, tunateremka hivi twende tuvuke reli ili tuweze kuokoa watu.